Tuko mashambani kwenye mahindi. Haya mahindi yote haya. Tumelima haya mahindi. Mvua mwaka huu imejua kutufurahisha. Haya ni ya kuchoma. Mhindi kama huu ni wa kuchoma. Waimbaji, tuwe tunalima. Lima. Wekeza shambani. Unaimba, unamtumikia Mungu, lakini unalima. Unalima. Asante sana. Tunazungukia mashamba ni mengi kidogo, lakini mvua imejua kutukomesha. Yaani imetukufia. Lakini yapo. Tunamshukuru Mungu yapo. Mashamba yetu yote haya. Mashamba ya anoint. Ya mahindi. Safi sana, naona hapa. Yamejaribu kukubali. Tunaendelea. Utaona tu bado mengi. Lima. Wekeza shambani. Matajiri wajao ni wakulima. Tafiti zimeonesha hali ya dunia inabadilika. Tuwekezeni mashambani. Mabilionea wanaokuja ni wakulima. Tanzania ina ardhi kubwa sana ya kulima. Lima. Kilimo hakiwezi kukumbua. Haleluya. Haleluya, tunaenda mashamba mengine. Baya wa shambani, nimekuja kisharobaro. Kumbe kuna haya madudu yanabaki kwenye mwili. Wangapi wanajua haya jamani, wale wakulima wa mahindi zamani? Unaponikumbuka mimi, wakumbuke na wengine. Unaponibariki mimi baba, naomba wabariki na wengine. Mola unaponiponya mimi, naomba uwaponye na wengine. Aimu kama wange, katona wange. Mimi nafurahia na familia yangu, jirani yangu wanaria. Haina maana yeyo. Eti ninafurahia nimejenga nyumba yangu, wengine wanatolewa vyombo. Haina maana yeyo. Ninafurahia Mungu amenipa afya njema, jirani yangu yuko toboni. Haina maana yeyo. Eti ninafurahia ninalala pazuri, wenzangu wanalala mitaroni. Haina maana. Mungu Baba, ninalia mja wako. Unaponikumbuka mimi Baba, naomba wakumbuke na wengine. Umasikini ni kilio, aibu. Umasikini ni mateso. Naona hii mbegu fupi. Haende mafupi lakini yapo. Mvua hizi zimetuonesha mambo. Lakini hatukati tamaa, tunaendelea. Tunasonga mbele. Ndiyo kuchoma. Wewe! Limeni wana wa Mungu. Itafute inbox. Takuambia tuko chimbo gani hivi. Mbegu fupi. Kafupi. Mfupi lakini kimawazo ni mrefu. Sininiimba? Usimuone ni mfupi, ni mrefu sana kimawazo. Mama. Yelelelele mama. Usimuone ni mfupi, ni mrefu sana kimawazo. Yelelelele mama.
usimwone ni mfupi, ni mrefu sana kimawazo. Yo, mama, ni kipenzi cha Mungu. Na huku ni mbali, tunapita maporini. Napita maporini. Maporini huku. Poli, nafuata mashamba mengine. Tumbegu tufupi lakini tunazaa. Poli. Naona wapendwa, kutajirika ni tunavyosema, utabarikiwa shambani, utabarikiwa mjini. Timiza maandiko. Mungu nibariki shambani na mjini. Sasa ujalima, akubariki nini? Mifugo huna, tunataka tufuge. Mang'ombe ya kisasa. Rima na Yesu. Hubiri na Yesu. Imba na Yesu. Fungua maduka na Yesu. Ataku surprise. Tutembea pepo. Mbili, sura ya nane. Nani aliye mwenye hekima? Nani atajua kufasiri neno? Hekima ya mtu kunaweza kusoa. Utajiri wa Ibrahimu. Utajiri wa Ibrahimu. Sisi watumishi ni mabilionea. Anayemwabudu Jehova ni tajiri. Ibrahimu, tajiri wa mifugo, tajiri wa dhahabu, tajiri wa fedha, tajiri wa kila kitu. Pokea hiyo kwa jina la Yesu. Haya mahindi unaona yote hayo ng'ambo. Eti ninafurahia nimejenga nyumba yangu wengine. Haya mahindi yote haya. Tunayafuata hayo mahindi kuanzia kule juu kwetu. Na yote haya mahindi ya anointi kwenye kinyumba hicho hapo kuchini. Tumelima hapo. Ni mbali, tunaenda kule ng'ambo. Wale watu mbali, tunaenda huko ng'ambo kule. Tunajaribu tu. Tumahindi tufupi lakini tunazaa. Mbegu fupi. Mahindi ya kisasa. Hapo sasa. Mseme tena amejiunga. Muziki haulipi. Muziki haulipi, usitegemee muziki. Nenda shambani. Tunamtumikia Yesu. Tunahubiri. Kazi yetu ni kuhubiri. Zile hela tunazozipata zile kwenye mitandao, ni hela tu kwamba ikusaidie siku nyingine uingie location. Ukilima, ukivuna sasa. Baada ya hapo, kwanza tumikie Mungu. Ukipata chochote, jenga. Tumishi wa Mungu uwe na sehemu. Tena ukikusanya, sasa ndio uingie kwenye usafiri. Lakini usianze kununua gari. Watumishi wengi wanaanza kununua gari. Gari, bei ya gari moja ndogo ni kilimo kizuri sana huko mkoani. Lima vizuri. Unaponunua gari una hela nzuri, hata gari kiharibika, ikisumbua unabadilisha nyingine. Yaani hakikisha una uchumi mzuri unaozunguka. Kama naingiza kwenye muziki milioni 2, tafuta mzunguko nje ya muziki milioni 3. Sasa hapo unaweza kuenjoy kidogo. Muziki unakuingizia milioni 2. Nje na muziki zungusha milioni 3 kidogo. Lakini mimi natamani niwashangaze watu kutoka East Africa. 2024 mwishoni, 2025 nitaanza kurusha baraka ambazo Mungu amenipa. Mtashangaa. 2025 tarajia kuona makubwa kutoka kwangu. Nawaonesha kabisa, mseme mkasema, sijui amejiunga, sijui awe ni manini, sijui anadhaminiwa. Tunavuka mito. Tunaruka. Unaona? Kazi. Unaona? Sisi sio mashoga wala tudhaminiwi na mashoga. Yesu hapendi ushoga. Yesu hapendi usagaji. Tumewekeza shambani. Wavivu, acheni kuongea.
Njoni shambani, mashamba hayana mtu. Hey, wekeza kwa Yesu, lakini nenda na shambani, Mungu atakukumbuka. Mungu atakukumbuka, hata kuacha. Mahindi haya hapa. Unaona tumetoka ngambo paka hapa. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Nakanyaga kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Yes, mahindi haya. Unaona mafupi yake yanazaa. Okay. Kwa damu ya Yesu. Nakanyaga kwa damu ya Yesu. Haya wadudu. Jitu la mbinguni linapita. Nyoka. Jitu la mbinguni linapita. Hakuna kuumia. Hakuna kung'atwa. Jitu la mbinguni linapita. Hilo, hilo, hilo. Kwa damu ya Yesu. Yes, kwa damu ya Yesu. Ehe. Jitu la mbinguni linapita. Ehe. Haya ndo mahindi. Asante Yesu. Jitu la mbinguni linapita. Hilo, hilo. Kila mdudu. Ehe. Naona. Hallelujah. Hallelujah. Jitu la mbinguni hilo.